Hello, every one of you. It's a long time ambayo sijawa na rekodi kitu chochote kwa most of you inawezekana mlijiuliza kwamba inakuwaje, but yeah, nilikuwa nimeondoka na nilikuwa nafanya effort mbalimbali za kuweza ku make sure kwamba na improve service na ku make sure kwamba hata vitu ninavyokuwa na wapa vinakuwa pia katika quality kubwa. Kwa hiyo yani jana ambao nilikuwa nimeondoka kidogo, nimeenda mkoa wa mbali na nimeweza kuja na material mbalimbali ambazo pia some ndizo ambazo zilinifanya niweze kuperform vizuri. Hii ni ngaiza tu ya kawaida, sio kitabu cha kutishiana sana, lakini hii pia ni tai tu ya kawaida, physical chemistry, sio kitabu cha kutishiana. Lakini by that time mimi nasoma hivi vitabu ingaiza nilitumia tai haikuwepo by that time. Moja kati ya kitabu nikitumia ni hapa Chandi ya physical chemistry, regardless kwamba kulikuwa kuna Chandi nyingine ambayo ni ile principle of chemistry ambayo ni white ni color, but hii Chandi nilitumia sana, especially nakumbuka kuna vipengele vya acid bases and salts na baadhi ya vipengele vya topic nyingine nilivisoma na vilikuwa clear sana. Pia hata vipengele vya mambo ya solution, ideal, non-ideal. Actually ni kwamba hii chandi iliyoandikwa physical chemistry, essential of physical chemistry, iko vizuri. Lakini yeah, my aim tu nilikuwa nikwambia tu kwamba for this time nime aim kuwasaidia zaidi, na ndio maana nina material nyingi zaidi. Kitabu kingine hichi hapa kilikuwa ni cha maswali, calculations for A level chemistry. Hii ni Lamsden ya maswali, EN Lamsden ya maswali. I hope most of you hamjawahi kuviona vitabu kama kitabu kama hichi. Kina maswali mazuri sana, more especially kwenye topic kama thermochemistry na states of matter. Maswali yake yako vizuri sana, lakini pia hata kwenye electrochemistry kina maswali ambayo ukiyafanya tunakuwa tuna uhakika kwamba hauwezi ukafeli swali lingine la maeneo kama hayo. Lakini kama unavyoweza kuniona kwa niko na my PC hapa, na kwa na edit vitu mbalimbali ili kuweza kuviweka katika appearance au muonekano mzuri. Pia ninayo Lamsden hapa. I hope most of you, kuna vitabu mnavijua lakini vingine hamjawahi hata kuniona, nina Lamsden hapa. Hii ni Lamsden 4th edition for chemistry. Hii ni Lamsden ya notes. Hii nyingine ilikuwa Lamsden ya maswali, hii ni Lamsden ya notes. Na hii Lamsden ya notes, yeah, actually kusoma vitabu vyote ni vigumu, lakini kama unaweza kuona kwamba ndani ya hii Lamsden kuna some parts kama hizi hapo, unaona hii hapa ni inorganic chemistry. Hizi nili highlight mwenyewe wakati nasoma some of the uses of aluminium, but not only the uses of aluminium, because hii imechambua all topics in organic general. So unachagua wewe part gani unataka usome in deep. Tumekuwa tunasoma vitabu kama hivi inatusaidia kusoma different parts in deep. Actually by the time mimi nasoma ilikuwa ni vigumu kuchambua kila part, lakini kwa sababu sasa hivi naandaa materials kwa ajili yenu na kwa ni simple mimi kuchambua as many parts as I can, na pia kuweza kujibu maswali yenu mengi. You can see the list of past papers here and some of the notes and exams. I used this in my study era. Na some of you students huwa mnataka kujua kwamba nilitumia materials gani, kwa sababu huwa mnaona kwamba some of you mkisoma vitabu mnaona as if they are complicated. So nataka kujua kwamba nilitumia material gani. Yeah, there are some few of materials I used, but not only these, yani these are very few. I have a lot of them in my room. I have a lot of them. Yani here ni kama na library, a small library. I have a lot of exercise books. I do a lot of effort to type them and to convert them into soft copy, and I hope in about 1 year most of people will be following me and will be
listening to my videos, they will be having a lot of advantage because they will be able to use the materials, original materials which I used to start, and this will ensure the high performance in biology and chemistry. In the case of physics, I'll find the notes and even the teacher who taught me physics. But if my efforts will fail, I will try to make sessions myself. But also, I have my practical book from my advanced chemistry teacher, Mr. Jolam from a Waterboy. It's actually this chemistry practical manual. If you can get this from my teacher there in Waterboys in Mbeya, it is the best practical manual. Actually, being taught by him is important, but even this practical manual is very important because it contains all the practicals required and all the information required for the practicals, starting from the practical from titrations, using redox reactions, volumetric analysis, chemical kinetics, thermochemistry, volumetric analysis, chemical kinetics, thermochemistry. There are some other practicals for, I think it is thermochemistry for the enthalpy of neutralization. So, actually, it was a bit of telling you that I am preparing a lot of things for your betterments, and not only these which you see here. They are a lot. All the sessions I made previously, I want to update them. However, for now, I am starting to update the notes, and then after updating the notes, I will update all the sessions. So just get prepared. Just get prepared and don't think as if why Dr. Mary lectures is silent. I know this time most of you are going to open the schools, and I know by November or first days of December you'll be closing the schools. So I welcome you back again in the December holiday for those who are in the boarding schools. But for those who are in the day schools, I still telling you that Dr. Mary lectures is the best site for learning. My engineer who is teaching physics and mathematics is somehow busy now, but I hope you are getting sessions. And you need to know that some of the sessions must be paid because we are using a lot of cost. Na hata hivyo mnaonaga kwa session zangu nyingi huwa ziko katika low quality. Hii ni kwa sababu ya kutumia vifaa ambavyo vinakuwa katika low quality. Pia natumia camera ambayo inakuwa quality ni ndogo, na actually there is no way out kwamba unaweza ukapata camera ikashuka. Anyway, na since tumeanza kurusha vipindi, we have used a lot of money, more than 1 million, but no any sponsor maisha itokea. Kwa hiyo it needs some of you to pay to also pin then to buy quality items in order to make sure that you are providing the quality services for you. So for this time, niwache kama unaenda shule, utakie masomo mema. It is my prayers kwamba ukiwa unatumia material yangu, mimi material yangu nayafanyia kabisa ibada ili uweze kuyatumia vyema na hatimaye ufaulu. Kutakia wakati mwema. Ukirudi December holiday, utakuta topic nyingine za biology na za chemistry, ziko za physics, za advanced math. Karibu sana.